Ati uwo muno no hanini hey none ugufata uhatwa ari vitali ha hota kugye infection no ga scratch ben kaguna ati ah ben kiga ona ga koroka ari age baba kahorera ha guru wow it's nice yake ga come the poor thing must be tired very tired ne kanogu ni mara hestuiri kuri arali kuri arali yaga we ni a ti que so que le caiga todo te han hecho yo que dios se omoa no ué que te gata con taque uri utile modo que te haga esa ué que uro na desde goliere omoni de atea o ben ah no ura ta cora de ibiri ah uri ora he anaga 50k que modo le como ana yo sí yo na goliere hagikorwa ati agijishugurisha na kumwetha ginya kuheana bia hueles ti mwana wake na ginyo na divisi ya njuwe ya njuge yo he owes me damokiria kaundo akihua na tethi kurinie no urande ithirie he's a good friend yes he's a good friend it doesn't matter kana niwe uramuonire kana niwe urateithiria muone all I know is that ndiramuonire ni undu waku and I'm so thankful pesh inegeneta muno kuona wewe ugismile thank you eh niwe mukeno uhuga nawe wai muthaka wow na pesh heka udogi ngoreto ngisiria Pesh. Nie. Honey, we need to talk. Kate na noe ni na hene tu atiga nige. Tareke adi na dini. We. Na dini kwa u. Get out. Umodhi. Maish. Da kwera umodhi. Ni bado no gwedete. Na nidra fanga u travel umodhi. Di witoge sagi.
na ndirona dadi taga soka na Nairobi rege no ugijira jikare no jikare uikariko tauma no thi no thi pina nduga soke bado no gwedete get out kogo donya dete ide dia kweli adi kwedete so tika kugia umothi agikorwo ni maduranya dare then tell it on my face na sita kusumbua tena no godie godie yoki da ko ile ni kwendete na digo kwenda ni gakwenda so get out umodie thank you for being honest. Hello, this is Emo Domo de Nimega Woko. Ben Hanatia. Oh, at what do you mean? Ati ni kwetuwa retuwa? Hai? You mean mobiti meidi? Hano kujendo menye ligi joki. Joki nape no? Joki nime mu. Teno ya mu? Ii, nase ni mumarito maake mama maka na yukari. Du, ati mobi niwe joki? Ii, mobi niwe joki. Na joki niwe mobi? Na joki niwe mu. Kumari? Nora minyiri ati yogo? Ate maish maish ti boyfriend ere ya mobi ori wa modampire ah gakeni atika kujuria cioria nyingi thikiriru ya ndakwira e era jogu wo ndakwira ndirenda mundu mukosio nyumba yako ate ruwara da kugatwa ndu ndire kuo riu haya akiri ogwa kwa he ruwa koro ndire kagwo ti kuga go ikoro ni mundu itarenda ni gwa kwa na no kwa mwana wako ikaraga so irajo gugu ndakwira ah ga kaga kuona leto yake ni joki. Imagine. You read about Zira for all those months. So, Guinea, like any joke, it's a movie. Ekaterere ino mige haha uhoroyo uri urenda mundu tari sobo ee migirira hau mukoleto ndu gunake ida liga na athia oh e joke isi okana mobika na whatever her name is noi ni muiretu ucio oka kuruta wira gwakwa ri ni ni ndamudautire muno tondu agiuka ri ambite agetwa mshamba ndajo ko five lani ta mudo taranyitithani maundu after a few days ona taikarete ni asanuka nginya mwikirira wake wa nguo na ki takia jiko disappear mathaa meri matatu gukarigwo kuria gathi na ndera njuguri atiri kuga ee toko ni andu arathi kuona kana ki gako gathiete ku ni uri ade mwire ni athia muno muno kuona sister ilo wake leta gostesi kugo ni ari brava eh wetago mwagi na ni athia ku muno nginyarire ya mwagi akuire ate uga etago mwagi mwagi na mwagi yo hana athia we na
Mwagine jabai ho daihu. Jeru. Chule au geneti. No, by the way, having part of Mwangi, knowing that the Mwangi Muno, and having you as part of his life, you as his sister, there can be Muno. Oh, yeah, I can't mean to come in, son. Na duka make nikukohe push dinya tao sawa sana Mugo, I presume. Huyu ni Mugo? Yes. Unaitwa? Jex. Oh. Na inakaa ni kama wewe umetumwa. Yeah, mimi ndio nimekuja kukuletea pesa yako. 1 million. 1 million. Yes. Iko wapi bag? Ndio hii. Eh? Mugo, mimi si fala nibebe 1 million cash. Mimi 1 million cash kwa hii barabara yote 1 million. Mimi nafikiria unakuja na gunia imejaa pesa unaleta makaratasi. Siwezi beba pesa kwa nini? Take. Atini? Check. Eh? Check. Ni check. Yeah, 1 million. Wacha ni check. Kama ni check, wacha ni check. Mogo. 1 million shilling. Kumaanisha hiyo 1 million iko hapa. 1 million shillings. Family bank. Kama uko na any doubts you can call to confirm. Eh. Yeah. Kwa nini siamini hii check? Good. Mogo, acha kuniwaste your time please. Eh, inaonekana ni 1 million eh. Ni 1 million. 1 million shillings. Sasa? Yes. Mambo ni kama sasa imeisha. Mambo sasa ni kama imeisha. Siri. Chinga kabisa. Unipatie cheka alafu uninyaganye. There's something here you have to do. Eh? Makaratasi ni ya nini? Shika, these are the documents that you have to sign. Yeah, unafaa usign these documents to relinquish the rights of you being the Ben's biological father.
to Guguish. Relinguish you the rights. Oh, oh, oh. Yes. Nimefika. Kumaanisha unataka ni sign. Yeah, usign, usome, usign. Yeah. Sasa tufanye hivi. Leta hiyo karamu saa hii to Guguish the agreement. Leta. Guguish. Guguish. Ile kitu iko. Agreement. You have to go with these documents. You have to read them and understand. Then make sure you sign everywhere. Unanielewa? Yeah. Sitaki tena ati ukuje usumbue peshi unataka mtoto sijui nini. Unanisikia? Yeah. So kesho tukutane Kikuyu kwa ofisi za Kikuyu, okay? Saa 4. Tufanye hivi. Ukiwa ume sign documents. Wacha tufanye hivi. Mimi ni sainie hapa unipatie hii check. Hatuwezi sign hapa. You have to read and understand. No, sasa usome. Ukishasoma understand tukutane kesho. Na wewe mwenyewe sasa wacha nikuulize. Makaratasi unanipatia ni usaidie na sign tukutane kesho kwa ofisi za government Kikuyu. Goja. Saa 4. Wacha usaidie ni sign na sainia hapa unipatie hiyo check Mugo. Hii sana. Mugo. Mugo. Eh? Make sure you keep time. Si uniambie ni keep time. Mtu mzima kama wewe ako na beard kama hizi. Mugo kesho saa 4 kwa ofisi za government Kikuyu tukutane. Make sure you keep time. Keep time. Sasa unipatie check. Unipatie check. Mtu mzima na kama wewe amejaza manywele huku na hadi huku. Akili ni nywele kila mtu wako na zaka na wewe huna akili. Sasa ni nini hii unanipatia? Sele. Gema. Mangai. Niye kwa tarajia zaki haha. Atoke ya ne maratadi. Dad. Kate, meet my lovely daughter, Joki. Joki. Meet my love, Kate. Kume nyerevu ni, no mwa de kere, todo no gotu kama mwa ni. Mami wa o, o. Nakura tiri, eta o Kate, neno gotu kama mwa ni. Sasa. Dakia jina gwe kila guo. This house has seen a lot of nakedness. Mwe toki mwe juwe ni huko Joki. Mwe tu wako. Nene ni mwode te mwono. Ne soli todi ya kule te oro hake. Kwa rate, Joki, no hana te. Dwele na adhimu ya kwa dad. Aki kwa nure dako menyoria hana re, niyo gira hore ire. Ni
We'll catch up. Niaje kijana? Poa. Kofiti? Eh. Eko napiga makofi hivyo. Mama ameenda wapi? Ameenda kudenunulia matunda. Ah, matunda? Eh. Ah, hiyo iko sawa. Ai, nimeshangaa ni kama nimewahi kuona bahari. Mimi? Eh. Na umeniona wapi? Kwa kijana. Mimi ni kwa kijana? Eh. Wapi? Kwa mamangu alikuwa ameshika picture ilikuwa inafanana kama wewe nikamuuliza huyo ni nani akasema ni rafiki yake na bado uko na hiyo picture mimi sijui a long time sijaiona tena Oh okay ah sawa kama wewe ni rafiki yake kwa nini alikuwa analia na aliniambia nisiambie daddy Unajua? Mam, alikuwa rafiki yangu sana zamani. Alafu za mimi nikaenda, nikamuacha. Nafikiri alikuwa analia sababu alikuwa amenimiss vile mimi nilikuwa nimemiss. Amefurahi sana kukuona. Eh. Wow. Hata mimi nimefurahi zaidi kumuona. Awe asicheze game. Breakfast yako? Ah, ya wetele ni ya tukia lina ya dulai shoka. Oh, dirari munogu, dirakoma. Nige direda ako mo distract we na mugeni wako. Na by the way, kia kete eko? To ju kiri ya dina mukora. Kete ni ya dina tiana kiri ya dina. Ora hi mura ni kwa Oh him he's just dead What happened He was killed by his fellow thugs Dad I'm trying to eat Niki kya tuko taki na ku kya mura ni kwa Why what did you call me I'm not taking his death as a joke I mourned him My tamere I called you 103 times in 6 consecutive days and nights. No duire thimo. I traced you through your traveling agency. You are in Hong Kong. Na getiga message mukawa ini uria wakomaga. Na riria wahurire thimo. Wajirire jeterere. I'm still holding, Dad. I'm still holding. Yo pina kinyo. Let me explain what happened. Huh? No, please don't. I'll get crazy if you explain. I got my own issues. Where was he buried? Where was the Kiriko? At the Kiriko Rangata. It is a public cemetery back in Nairobi. When I was with the Kumute Rangata, I was going to go to the Kiriko. Joki! Hello. Karano. Ora igira gota gacha osrano. Deu besa dena sio tamu isi. Besa ide dena sio to genina.
Gwenda weki ya tenere. Woya hikiere. Oyo mwa wetago Felista Francis. Noyo wetago Shiko Saimo. Isio ne miji jega adhaka adhaka. Tuwe sokeri ya gado nasiyo. Kiri ya maho dhagira nekiyo maranyu wa mwode. Nakua meko nyua johi madhi magekurumaga. Meko ijire takirafu na magorori. Makiuma nego di magekurumaga oguo. Onaedo goge kurumiro oho. Ibe gata gati walu me mweno na mweno weo gere gata gati hau. Mura kuruma inyua de mure ya tatu. Siri, ngũkwĩrĩte karano ndagĩka ikũmi ũranjĩra ũhoro wa thate. Ũrathaka na mũndũ wĩna mbia. Rĩu niĩ njikare thĩ ngweterere. Ndietagĩrĩra thĩni. Ndietagĩrĩra thĩni please. Ũgwĩka ũguo ĩ, ngora harĩa tuonanaga comfort 5. Ate, kwenda, dole fea. Kawagua gata ya take hii. Niyo kajira goto mire. Goto mire agiri idhano kwa waja. Fea, magana mire, dira goto mire agiri idhano na oge hakiri. Na please, ogegone kuo gelera hiki hatiri na dhena. Niye gorako u. Aduwa gime sida giyatu ya matira amenya dhena ambia. Like a numeri, they go Goraku. Yes, una again, I'm to a conapesa. By the way, sister, call me or ever knew a hoy on you water waviri. Ukonakazi ni mwenye haja orewa. Hata mabibi watatu naweza wanunua mkiwa na sister yako na kazini zako kama tatu. Yes, pesa iko. Leo ulikuwa unakula nini? Githeri. Nikiwa na pesa ukule githeri. Unaweza mwaga hiyo githeri yote ukule buzi mzima. Hey!